My dad. Your dad. My mzee. Hapa jobu tu. Hapa jobu tu. Mzee baraka. Amina, asante sana. One second. Kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa Kenya lakini pia kiongozi mkuu wa upinzani nchini humo Raila Odinga kilichotokea siku ya jana Jumatano ya Oktoba 15, 2025 huko Hindi alikokuwa amelazwa na kupatiwa matibabu kimegusa hisia za watu mbalimbali na kila mmoja akiongea lake kuhusiana na shujaa huyo wa vyama vya upinzani lakini mwamba kabisa kwenye siasa za upinzani na mleta mabadiliko kwenye jamii za kisiasa. Yeye Jessica Magufuli ambaye ni mtoto wa rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliandika haya kupitia mitandao yake ya kijamii. Nikisoma posti ya kwanza aliandika, nimehuzunishwa sana kusikia kuhusu kifo cha baba yetu mpendwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Alikuwa mtu wa nguvu, wema na hekima tulivu, mfano wa kweli kwa waliomzunguka. Mungu ilaze roho yake mahali pema peponi. Mama Ida, moyo wangu uko pamoja nawe katika kipindi hiki cha huzuni. Naomba Mungu akukumbatie kwa upendo wake na akutie nguvu na amani unaohitaji kukabiliana na siku zijazo. Maisha ya mume wako yalikuwa baraka kwa wengi. Imani yako pamoja na upendo wa familia na marafiki vikusaidia kupitia kipindi hiki kigumu. Lakini posti nyingine Jessica kuishia hapo, aliweka posti nyingine kuhusiana na Raila Odinga ambapo aliandika kwamba nataka kutoa heshima kwa mtu ambaye alicheza nafasi tulivu lakini yenye nguvu katika maisha yangu. Hakuwa tu baba bali alikuwa mwongozo, mkono thabiti na chanzo cha hekima wakati nilipohitaji zaidi. Nguvu zake, wema wake na uadilifu wake vimekuwa msaada mkubwa katika safari yangu. Nitakuwa na shukrani daima kwa muda aliotumia nami, mwongozo aliotoa na imani aliyokuwa nayo kwangu hata pale nilipokuwa sina imani hiyo ndani yangu mwenyewe. Urithi wake unaendelea kuishi kupitia mafundisho aliyoshiriki, nguvu aliyoonyesha na upendo aliotoa kwa moyo wote. Asante kwa kila kitu, utakumbukwa daima kwa heshima na upendo wa dhati. Alimaliza hivyo Jessica Magufuli. Mimi ni Travis Chao.